Wangalizi watukufu wa Heshabakatil Internet ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zelera zinu, zinulera mahsus, namparani, nyinyi, mridungao, haruma ya Heshabakatil Internet ya. Nanyi mjoka uridunga haruma, zembawa za matangazo zonti pia, zisharkia nao zelerazimu, wazima nanyi. Usukalewa inu, bandia, zihukume za kamili mkama, rahundana na mda zomle, rikusudi ya lelo holi hode namna rihisio kanga mtabi hao nga nyanyora ya hensi ya hanyo namna esijirio harma hensi ya hanyo haukamzo ya ya ukaya ubahanu mhundao ze lekondondo lahezi habari za hatu za Komor hauthibitif hauvenuf da harma ze mimbari zinu za Heshabakatil Internet. Abonga mzonyo onti pia ukanganya nyora. Huliho masuala menji. Nga dhukuru wao. E makatia mwiso yanu. Uriono aula. Rjerima bienu ukanga sina usikitifu. Nga sina usikitifu huliho. Yemfomo sira lani yohuja kabli ya yae ya juzi. Mwishi ya ukaya. Yemhu. Wahe Heshabakatil Internet ya. Hagamatiwa. Gabu warumiao ya makalima ya shimanga. Arrestation. Gabu warumiawe makalima ya shimanga. Enlèvement. Yori mhakikishao ni doka ya. Rikari anlevewa. Rikari anlevewa. Hadhir. Mwana hangu mimi nazaya. Mwana wa maha kume na miraru. Ulo premier. Usudambali na ye. Mwana wa maha kume ulo sizyemu. Mizi mgungu jori yeshe yae. Wonti pia. Wana maisilamu wonti pia wali yo armaye dunia. Mizi mgungu jori yeshe yao. Na mangaliye le suala ilo mlibimi. Hukaya wana watuti mizi maha. Wajihunde ho pareni ngwa enda ulikoli. Wazilwa. Ni wandu wavayateni ya kipolisi. Waili, waziye wabengwa kontrole ole gari, waziye wabengwa kontrole ole gari, yuka waida, wuka kontrol, wana, wana, wakati mwinji, wuka kontrol, yae polisi, hawe jandarmeri, wuka kontrole we magari, wuka ze washangaza, wuka kontrol, hoparen, wana, bandi ya kontroli ifanishi haihundi haukaya wowo wazo ya haukaya mbaba haukaja parupashi ya gari litsona makaratasi. Ya kisharia wowo wazo ya. Kambaba hao litora mula ilo ntipia ya ti rohe na gari litsona makaratasi ya timia. Ya buwa kama kini ya uka legarla uka naka udiranje wa uka mbaba iso tuwe makaratasi. Na yo yo unge sharia. Sha ro wana wangali ya ukaya mbaba haisati mizila inspeksyon ya kaufanyi liwayo ne e polisi waono ukaya mbaba wajau hambiwa ya
roho gari ni hae haruma le gari lahe ya pashe haruma gari la kisivili si gari la bali ya shampa sha polisi gari la kiranya ya rohe haruma le gari lahe ya pashia ya njie haruma gari la kiranya ya pashie nda ine ma polisi wa vaze teni haruma gari la kiranya ehe elila mimi na balia lila mimi na balia na bahizao wana ni wabeha ule koli na wasulibo Gazcom havwaju wo Gazcom da balaba ko huzo gazi waze watu akale la mwanzo ndongo shikomo ri mkolo shijoka fasil hauka gam hutajio haini mkomori ulio wonzi na ulo hundani yaelewe shikomori kati ya wakati tivuliza kalima la shifaransa ngela limoni litaraja mwakanga manzwe mesajinu yele pia wakomori ye wanto wa hogari ni hangu wafanya inspeksyon ya hao wafanya le jundu ula hehazi ya hao waangalie kai makaratasi nabali ya hele gari kati na problemu bimana ngao mema wabali pashe hele gari la hao la kiranya walibalia litola kipolisi nchafanya hata komantere ani nchafanya hata matalazuzi hauka nga mwono ukainde polisi national wandu wavaye tenu wanu polisi national inde institution wiyo deni respecteo sido watoto mapolisi hauka wawana hangu wawo hata wawana hangu wawo huhana wawo kimaha woma wana hangu mzima harumao nge vamana hauka nge na wana watimizi wa hili bimana we mwana hangu umdu vamana umdu mbaba wakabili shanga msitehi ya institution uyo ya hii polisi yama hini nongu wa jo haba nifanyi ikuwa mba nso zengu wala amjo tsuwa kabati hii polisi amba utso zengu wali fotu wafanya jau ufofani paske yuzo instruction izo amri waniki wazo wahambi ya ufanyi yode daula yode hifari yandani for we stay tinja ho garini hao waka hundi wahundi ha polisi mzima yatia badge uloho soni le gari libaliwa ni civili ni rainya e ma polisi wa ili wantu ya Buhari mimi do ulo Buhari yabo wana hangu ngwa onda wana hangu ngwa ugari ni hangu kabati mru wa mvwaminisha wana hangu hauna mvwaminisha wana hangu e gari lipata liroha abo lifanya dakika kume hau dakika nsanu hau dakika ishirini ngelika uroha yabo elika uroha yabo nindu mbu ya vaya kisivili ijei hundi ya ukaba lao la polisi ya kaya wala la bavuni ya susubuti ujibenua kata subuti ujibenua ima na susubuti ujibenua hindi ya umasu ala hoso ni hongar todo ya talazuzi hajua hende hanjia hogarini raha karja wa sulidar sanda o polisi ula hajua hindi hapata le gari habala wanahangu halawa wanahangu kwa chudu wangu wabe wanda huu yo kidnapping hauka karjaroha wazima nsu hamba tianleve wanda mino wana mini tianleve watiroha waka uja aksiyo ya vili yo mdu ya kauja njuo ya njuo gari ni hangu ya rengo wanahangu ya lawe mbika wanahangu kwa tumjua. Wa mdumbu hanji, abuwa le gari hanjia, hapata le gari, yuk, alawa. Yode mana ni kalifiye wa sheitendo ya isho, uka yo kidnapping. Esho, ulamdia bala le gari, hindi hata hoso niho, hawa uzisa ule koli, hawa bali ya hindi hawa depoze ule koli hawa. Hawa lawa. Ipala mbaba hatu wabali wa hundadaho.
Non. Et à vos chétendois, nini, wastara, washaria, et chétendois, chahé kidnapping, kajakansi. Le gari, la hango, 9h du matin, Sarah nous a tassi, les djimounou, l'onahou, gilomoroninga, les zunguliao, ne chaufferi wola yalibalia, yalirengaranzi, voir djouya baïsa wanango. Pour moi, wa chauffeur, au kabala le gari, sa ane gouzungulione le gari moroni, le garlangu. Garlangu la kanamali ho garini, na dossier zinji ho garini, neze siriza hangu ho garini. E wana wasuli botasi 7h10, 20 au commissariat, e wani hundu na hindi ho humaboshoni, wani hundu ne kartia hangu, wani hundu na 700 euros à 100 euros, 100 euros. Pendant mon homme, chez 43 500, ma PCH Komor. Waya rengue ma police, waya hifa. Wan tafkoni. Wan notifié garde à vue ka avanu, gawe en garde à vue, ri amrishiwa et garde à vue au kohitoa. Le procureur wa hejamur. Et les policiers ou les gendarmes ou les gendarmeries ou les gendarmes, ou à Mouchilia ou à Zoua Mouchilie, bah, ils ont notifié garde à vue. Et garde à vue, ils ont tout là, au cas de l'arrestation. Et Aïto a des procureurs, ou à Djamou, bah, dit, yéka, yémou a fait la flagrante, a fait la chavoirou la gouache, a passiwa. Nabangi, haparsiwa na mizinga, haparsiwa ye wamru ye chamro, haparsiwa ye wamru, ni yamba u flagranteli, e polisi yokjua yaretem, e gendarmerie yokjua yuharete, paske u parsiwa ane flagranteli. Uhundi ha we fanya itendwa shitso udunge sharia wo gamati wa waretewa. Yo police et gendarmerie que tout l'India amdia procureur chamru yende aretewa yamba nrongo ho radio yamba nrongo ho tele hauya fanya nrongo ya shita kwa kaza nongo izunga la timu ya aretewa et amri yo lawana ne procureur wa he jamhur wo la wa requisition inikiwa e police okana mwede ma arete mbuflani. Je de charia. Et puis si waro hawa jewa ne arrête watina arrestation. Yahe watina manda. Yahe mahakama. Na yo sheitendo shangu nafanya si flagranteli. Sheitendo wantuhumu wakati shifanya si flagranteli. E sheitendo wantuhumu wakati fanya si renge mungu ya hibiwa haja hadenose ye midi ya mhibia ima pesa nga mtu wao kabati manadamu ya tuishilia ye video ya seini useini ze prevu pia hazitowa ze prevu pia seini useini hazitowa ye zajirini Bwakomor. Sanane, doni wana wa yanteni ya hele garla hangu, hola kuruni ya darsanda. Sararu, ema polisi wala wavaete ni wakaunarete, ranzi vwajuu, wanisignifie ya ukabanunga we harma eta d'arrestation, warenge makaratasi ya hangu, wala banda wancha ufukoni hula ngwarungo ubala majwe chao ni holelea ufukoni hula nlio na torture morale et physique na torture morale et physique wakati wanzo wani seze torture physique si wambi ya uka abasa ketsubi dimishi ufukoni hula
hunu lio hunu mantia hunu ezau hamba mamba ezau fanya mfanya sha aba haini polisi utoka unjia hunu fukoni hunu lio na jemana me shadan la ilaha illallah shadan na muhammad rasulullah si parale shahada torture morale hauka wamba uka riruma riruma rijeri huwe ufe riruma rijeri huwe ufe nuare ruma wajo ujibi wa ikari jari huwa ufu basi wakati le kalma ilo la hawa siwambi ya ya huka ya ho ranzinda aba ha ranzinda aba sal kabati droa ya nyinyi nzima harma njia hofu koni hunu liyo eni ujoka njia hunu na jema na me shati jemduji alhamdulillah waisha izo na hamba kwa janjia tena kwa janjia tena wajasana ane wajaka unuzi sekanga manzomba hindu nile wende wanuhuli ya sandu charme mapesa ya hangu ya la na maaji wanere ya wakaisho lisho na wambi ya kana mwene matahe Dua nerea. Titunjia tiundo ya anteni ya hele garla hangunga mwiyono. Shani suona le gari. Nami, le ogarni hangungi wa amali. Ngiho mali ya saya yisonda ya la na kana opo shoni. Tideze 700 euro, tideze 43,500. Ngiho 1 million, 2,000 euro. Zilio harma bata gan. Wakati na wo wacha ni para wamba redera wele gari li verifie ka mapesa ya unga uyao. La ranzi sahanda duwa renga le garla hangu waka madhamana. Wahele garla hangu waka ulendesa. Le garla hangu. Hata sana nedo nliwo nao. Zidunga nane polisi rende hula kuruni. Rivuro mwango wahele gari. Rihunru. Mwango unilungu bimana le gari kwa jalibaya. Bimana le gari kwa jalibaya. Emana masuba ya le gari lahangu hidi. Sambie polisi ukayanga munao. Ngohono nganyi mazanyi. E le gari lahangu kamjaba le gari lahangu. Mkana le gari lahangu ranzi 7 heures. Hatanaba haka mjalibaya. Mjamli vuliza wala kuruni unu. Wala kuruni unu ngionjia wa maraya wenji. Namba polisi wanjia unoroha. Sha e le gari lahangu. Ne emilio ya kaharma. Vanu so hiwona yoshoti de shanibe hangu ye kidnapping ya fanyili wa wana hangu vwaju en face ne gascon yoshoti de shanibe hangu e shanibe hangu ni de mchuao e arrestation bimana e enlèvement e arrestation arbitraire itona manda yo hangwa enlèvement yoshoti tendwa ziraru Sa hizo za zakanzi. Kidnapping ya huwana hangu. Mwaware nga watsinami yabo na mide na wabalia. Mwaroha na on. Arrestation arbitrary matunikiwa hata mandam je mnyarete manarete. Menace de mort. Majamani fanyili ya yo. 10 heures. Ho chambre mantia. Ya waka mruma mjemni weni fe. Ya mruma nindu. Et yamru manindu. Aba satsa inu 2 heures, 14 heures. Si jatsi unru, ye emilio ya kako garinu. Kaiti manu. Nswamba yo, polisi filani de arenga, haudi ya kanale gari, de institution ya he police. De institution ya he police. Shaizo, ngamrejof koni. Shangamba yo le gari manu, mimi. Ni kese la kile mba ilse le gari. Hani kase la kile. Tinjia ho gari. Ta tiremeze buto za uba le gari. Tinjia. Tite la kile. Tiba le gari. Samba polisi. Nam verifi yo kaba sa tiba le gari. Wa verifi yo wahundu tiba le gari. Le gari lin lo baya. Ebo matuko ujo u libaya. Mana hindi ni matupare mungi. Ya jaya libaya. Mana hindi ni maunguwa. Mwanguwa le gari la hangu pia. Mafanya perquisition en mon absence. Mwanguwa le gari la hangu wa tina wukanga miyabu. Mwajo juwa mwede marenge juni ya labange mjemlito gari ni mabili la hangu.
Mwende marenge mizinga mje mtio garini mabeini ya hangu. Mwende marenge haini produit prohibé mje mtio garini hangu mabeini ya hangu. Paske mkaufanya control, mkaufanya perquisition, mkaundu wale gari la hangu amon absence. Iyo harme sharia kashikiri. Ibanu nyima polisi ya unyuanu hindi. Emsome andahu, iyo masomea. Hondu wa hondani hangu. Watina ukanga miyawo. Hobuweze valiziza hangu. Watina ukanga miyawo. Hondu wale gari la hangu. Watina ukanga miyawo. Iyo kaikiri, se hor la loi. Se hor la loi. Banu nyingi polisi mjifungu. Heureusement ngamro mnyezi Mungu bas shamro mrojina tu abakata tikana kilo 10 za dhahabu ugarini hiyo. Tikana kilo 10 za diama hogari niho haubondo. Sha ngamrio mnyezi Mungu. Hauka eka nyima kaufanya zendongo mkaudhani ukaka msuoneha nguha mmononi. E kam kabaze nungo zinu kazi na ujulihani ha Mungu hamononi. Mimi ngam amini Mungu ukamnyezi Mungu nguni ono. Ngamanzo ye emilio ya hangu. Ngamanzo ye emilio ya hangu. Hawkayo ya hangu. Sifanya hazitiliwa. Hetaba mwili ya hangu. Lazima ni hunge emilio ya hangu. Haka, amduzi sosu ala, yemana ingi ni matso kama samale garla hangu no wana hangu. Amuzi se polisi, ele garla hangu no wana hangu, likali msama, mkamlisama hata sababu hindi, ya mkautaha hindi, hogari ni hangu. Wakati kaobu mwaka ujamnarete, kani ni mkamba ukabala mka ujamnarete. Kanyi njiba la mwaba mka ujamnarete. Ika mtupashi hao garini hangu. Renda rasisa uwana hangu gole kone. Narungana mina njire na ho polisi. Nganyanongo maka uzitza hao garini hangu. Notamaze nongo maka uzitza hao garini hangu. Deze mali mazinda hao garini hangu. Nso uziona. Deze mali ma. Maka uzitza hao. Mwaka uzisa hama zihunda ugarini hangu. Hauka nzudwa msama legarla hangu zabari. Ya permete mjio garini hangu watina amri ya hangu mimi. Hindi. Izo kazikiri harme sharia shakile mengu pia partu. Partu. Kamru mwaretewa. Honziani mruaretewa ne le gari lahe ye mwini ya bala le gari ye ubalia le gari lahe wanruwe ndo mahalani iho nyingi manzao. Iho nyingi hifadhi manzao eske ya mga minadroa nje nsomeze droa van. Eka kamja soma. Anfagi njyo wajibu njenje ni mashele zize ni kuru za instruksyon. Ni polisi. How many gendarmerie? C'est pas mon business. It's not my business. It's not my business. You see, has hang. You can't even do some of that drama. Gam amini yaukaya msumesiwa. Niwana makofanya izitendwa hizo. Eya mrumani ndobi nje mnambi yaukari rumari jeru uwe ufe. J'aime bien tirer ma photo à mon Watsinaruhusa. Je vais ma photo, je vais tirer. Je vais la publier. En pleine instruction. Yo police naï. Yo police volée. Yo police volée. Yo si police. Zoti hazi za kipulisi. Yo polisi voleri. Je persiste et je signe. Yo polisi voleri. Eze acte izo. Kazi tuone sa waka izo acte za kipulisi. S'il vous plaît. S'il vous plaît.
Mimi bandia tiroha. Yon fomoti yo wiyo wiyo wiyo. Obo magharibi. Wandu wakayabo wakahujawaji wanrenge. Wandu washachi wakayabo wakahujawaji wanrenge. Wajoshinda wandibiliye, wandibiliye. Ze akti nafanyili wazo pia. Neze torture fizike moral. Wandu wakawajabo wakahundenga. Wajoshinda wandibiliye. Alimetia wakati na kawuruwa yabo. Wajoshinda wandibiliye. Wadude yabo wawema polisi wakayabo. How bondo? Watu shida wandibili. Sha, mimru wa sharia. Mimi, mimru wa sharia. Ngamtoso, tena ngamtoso. Idaula ya Komoro. Hojumaizo. Il a vimune de nashitak. Harmeze nongo na zajiri yabo pia. Habari uhomo ujawajwa. Warambia si habari zinu shaba katila internet ya. Badi uhomo, badi usubiria. Gari waza ulewensi hukume. Ufanya silence radio. Udaza. Ndazo mle. Banu. Rambi wa ukasire majini ya mapatata. Rambi wa ukasire majini ya mapatata. Ya loho binguni mtso yaona. Si umabiani daima. Wakati mwinji ukasire majini ya mapatata. Si umabiani hawa sikari umabiani. Si umabiani. Majini ya mapatata, c'est des génies. C'est des génies. Nous sommes les génies des Comores. Je suis parmi les génies des Comores. Je suis parmi les génies des Comores. Je suis un génie. Chalavimu Shirumilwa, Tsimvu, Tsikio, Tsiwaya, Waya, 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 Jasove Manga. Chalavimu Shirumilwa, Ustarabu. Ad-Dimar, Ustarabu, Mokh, Al-Mokh, Owengwen Ganzo Fanyen Hazi. Owengwen Banda, Ufanyen Hazi, Wamba Hindi, Ngarida Zawom Dazomle, Silence Radio, Ngari Tuliliao, Rene Rashitaki, Karsuji Hukumliya. Je suis capable wa ujihukumlia. Si mabianu kawanu, ma polisi wakauni arete, tika waishilia, zenongu wakaunambia, nifanya, nefanya, yo tika ufanya, hawa ya kaindi, hawa stehi, ye institution. Shekade ma polisi maili wanjili yaho, hofkoni na kaya, maman wang torture o. Wawon sojo wanwa. Daki kanzima. Enketi himi tsambaga manzon riposte. Nsojo wanwa. Daki kanzima. Wawaili. Shaha uste hiye institution. Ti jisumete harmaze ordre za hao. Tika kapablu mimi. Nivunze. Ranzilo mango ninjienene na uwe. Haka ngami bon vuju ngamina. Kade mvu. Je suis dit, c'est ça, Ganzo Starabu, Ganzo Marifa, Ganzo Starabu, Ujo Kanga Harumansi, Nensio, Gabo Sharia, Kuna Ujo Rumianvu, Bariga Onavu. C'est tout l'Ilia. C'est Roha. Au police, Fomonsi au massif, Fumbili au tassi, Fumdaru. Si waswili ye wizara ya hizi habari za ndani. Nijuao kaya. E waziri wa he zabari za ndani. Woti jandarmu msiru. Woti polisi msiru. Woti jeshi msiru.
Chevaux aux gendarmes instruits, genre un gendarme de formation, le colonel Fakhri Mahamudu Mradabi. Ngea kaya waziri wa heza barzandani, mrumwa jina atijudu mkalkwile. Ibanga mwendo, ibanga mwendo nareme bangu unidive. Ibanga mshitaki, bantu shitaki, banga msahili Mwenyezi Mungu. Zisabu zi jondanganya. Shaholi ho tsangalia. Ye plenty hangu ye mfumbili namna na kansi. Namna inuna yangalia ze argument za hayo namna za kansi. Ze chef d'inculpation. Nezani hunda zonti pia za kansi. Chef d'inculpation za Tunisie. Sita wenda zarari ya zendao. Samba ah non non, là c'est un juriste. Ye ministre de l'intérieur y wei juriste. Parce que c'est un gendarme. Gamu mtsengeleyo nile na porter plainte. Parce que wode muwa he police, le ministre de l'intérieur wode muwa wa he police jim la pia. Tende ti déposer. Tifanya inyambao note d'information. Note ti déposer note d'information. Devant son directeur de cabinet, si ma biokangam jonjen shitaki nous on essaie maosangen déposer note d'information. Ministre de l'Intérieur, y'a pas bon, y'a beau yenda au bureau, bah y'a directeur de cabinet qui a bon vous devez le Rinjia ou directeur de cabinet, si balia Saïdi Ousseini ou la victime ou pas. Ou la victime ou pas, il y a volumi ou pas, il y a nyanga ni wazemali, ni Bertine, na commissaire Bakri, il kawe dawa, mwishi ya Seydou Seyni, hayone sabanu pia. Nga nyoye video, yo pia nyo armo le men. Des milliers, zawana damu angali ya video, ya Seydou Seyni interview, nan fanyili ya yo. Vendredi, samedi, na jana dubili wana enleve wa. Ni commissaire Bakri na Sarhata. Ni commissaire Bakri na Sarhata. Wa poema police wa hao wa jewana enleve. Si hunru ya directeur mhuwa he idarahazi. Ya he wizara ya heza barzandani. Warengwa commissaire mhuwa he police ya hatu. Ou à recevoir au bureau, si déposer une note d'information. Y a-t-il plainte? Note d'information. C'est-à-dire, Garambawe Zarihunda. Garambawe Zarihunda, Zirengwano Tizanziwa, Zifanwano Tizanziwa, Zivechewa Yoazirwa Ezabarzandani. Et voici le Zanani Wakatia une note d'information à Amrisha, les brigades mixtes de la police et de la gendarmerie. Si Siren a déposé ses plaintes, Riviris Mfumne, il a des Mfumdaru, et Mfumne René a déposé ses plaintes. Owan Rouan Issoua Wishiliwa, armé dossier. Haïnim Rumu Paro, il a fini à Paro ou Paro. Haïnam Yaka Urumishiha. Khodar Sada, Ranzi. L'enfant, si là, 6 heures du matin, hata 12, 9 heures. Haïnam Yahundi, ha, armé circuit. Yahé dossier. Yahé enlèvement. Yahangu. Rassouamba arrestation. Enlèvement. Yahangu. Hapara, Yahchiliwa. Ranzi, l'enfant, ne hata na lelo, fumda. Yabo, ho subiri. Comme Ser Bakri, Hahibu kama habba chetouan. Mana hindini comme Ser Bakri, Hahibu kama habba chetouan. A polisi, kafatsuze comme Ser Wakamili, Dochawa, Yemahakama. A polisi, Wakamili, kafatsuze comme Ser Wakamili, Utuhumu lo harumadawa. Rulona hakin zoujeleze, wasu wanzoujeleze, wasu hiban zoujeleze, chakuna udotende za wangu, marainya,
wabaliao wabehao mahakama, wabaliao wabehao mahakama. Ijo mfumo wabili ujamba huishili wabahobali wabehao mahakama, wambe kutuhu jango tao. Kuna ujua bo polisi, haubo gendarme, bo gendarme. Udungo uishilie mara ina, eka wafanya nai. Haudo uishilie mara ina, harume mashitaka ya hao, nezedawa za hao, uishilie, ufanye mijarada, uiveshe mahakama, mara ina wende wafungwa, ujebaho wewe, uparwa uishiliwa, wambe kutuenda, wenda uishiliwa, wabe wambeli za he mahakama. Personne n'est au-dessus de la loi. Personne n'est au-dessus de la loi. Kuna ujua baharinga wena gradiza ukumseri. Hauza ujandarmu. Uduamba kututsa hawishiliwa ne mahakama. General Salim haishiliwa ne mahakama. Hatiwa harma prison. Sambi haishiliwa ne mahakama, hatiwa prison. Awewe ndo vibo kumsera wa polisi, vaho utsoutsa hawishiliwa ne mahakama. Yokai naukiri, personne n'est au-dessus de la loi. Soro dangozi, homme du rang, officier, sous-officier, hainamru gujojwa uhishiliwa ne mahakama. Commissaire Abu Salim, commissaire Abu Salim, wame ngoni mwema kumsera mapulisi wa huu, wahensiu, haishiliwa ne mahakama, haheziwa ngoma gubani, ngeyao. Kuna ujwa utawa Bubakri Bahariwe kumsera, na wenga wena zitendwa wazijirisa. Zitendwa handani wazijirisi za sedu useini wena Bertin. Izombari nezitendwa wazijirisa hosoni mami. Warumane ma polisi wajiwa na miukaya osikuwa hangu. Lelo nga mfolelo. Kuna ujua upuwe ma polisi wajiwa nrenge. Warengele garla hangu. Walifanyile perquisition hata walawe. Emilio ho gariniho ujihunde wa miukango tao. Car responsable, la police est responsable de tous les actes qu'ils ont commis. La police est responsable de tous les actes barbares qu'ils ont commis. Kabasi Mobira, Nsuji Hukum Lia, Tirenge décision na minga minaze biswara, senangam ambio. Ngamambio ni wakumori. Ngamina zebiswara za uji hukumlia. Ngamina wandu wa undibilia. Nezitendwa na jirisisi wazo. Shansu hanza yentini wende a la Haiti. Ngamina wandu. Tena ngamina wandu. Ngamisisi nguomba bahami yao. Emana na shitaki. Ngamanzo mahakama. Bas. Je vais pas de discussion. Je vais pas de discussion dans cette affaire. Je veux pas de discussion à l'amiable dans cette affaire. Je veux que la justice fasse son travail. Bas, pour ne pas rentrer à la Haïti. Ils ont dit, je ne sais pas. Maman, je suis amani, harmentia hatu. Tirendwa nai. Si dhulumiwa, wanahangu wafanyula kidnapping, si ibuase maliza hangu, si terrorizewa, si menansewa, ngamanzo nuzise. Ye mahakama ya Komoro. Ye journena aretewa. Devant mes enfants, wanahangu na rengwa na bali wanaroha une dizaine de minutes après. Wanahangu wakaujaba njie mduho garini civili, ya pate le gari. Ya wabali ya wabihele kote. Esko wanahangu siku wa wasomo? Eske ye memoire ya ho wanahangu mwana ulo na 13 ans, ulo en classe de première. Eske ya bo kamjam deregle osku? Osku kaja deregle wa ye memoire ya. Osku kaja deregle wa ye memoire ya.
psychologiquement. Gamuzi soni ni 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 makama. Gamuzi sera iswahe daula. Ira iswahe daula. Ye menace de mort na fani liwayo. Mimi bangu njidibilie. Njidibilie bangu nedena. Hakamuja bangu harumajani uyabuka mjuo wa mdoma. Nedena reme kabla dane jare mwahau. Ça c'est à la Haïti. Je veux pas passer à la Haïti. Je veux une justice équitable. Harbila Félim. Bas. Kema hakama wende waba ukaya haki. Kema polisi waka unare tengwa unahaki. Kamjoji soumete ne décision ya hei mahakama. Eka yema hakama wende waba ukaya. Zonda bo kuja kanda emilio ho garini. Gamjoji soumete ne mahakama. Eke mahakama weni wamba ukaya. Zonda bo kuja fanywa menace de mort. Amjoji soumete ne mahakama. Eke mahakama weni wamba ukaya nja fanywa torture morale et physique. Amjoji soumete ne mahakama. Sha ifo e dossier yeno mahakama. Ze mesure administratif. Zirengewa ou bakri, nizu yaisa rengewa. Parce que, il semblerait, ba ishiranja onema papier, il semblerait ou ka hato lo hazin, hazilwa e saleri hae, ha suspende wa harme fonction, gube wa harme conseil de discipline, ça c'est des mesures administratives. Chamimi ti m'poursuivait en pénal. Ti poursuivait policier, une institution, en pénal. En pénal. Aboninga mwele wa unyuandu wa sharia. Hukaya. Ye poursuite administrative que tu m'jume pénal. Ye pénal il est tenu orange. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Je veux pas que le Comor passe à la Haïti. Mimi si no joka utientinu harmankolu. Harmankolu. Si zamba anronga mzire peten ron. Ndondondo. Harma haina mungu. Ya kaya harme dosye. Ya homarete wabwa hangu. Noho komisaria. Ni afari inu yonzi pia. Haina mungu ya wanga mungjuo yu ya lalao. Haina mungu ya wanga mungjuo wangu ya wafrekanteo. Mimi. Si mungu wa violence. Mi mungu wa sharia. Tishitaki. Basi. Tishitaki basi. Chanja puziza wandu wa undibilia amambioni. Sena nja puziza wana hata wandu wa undibilia. Wandu wa undibilia. Sef kala. Jawa. Pum. Enchinji haru mankodu. Namudrebe tizi namna. Pum. Enchinji haru mankodu. Ngamina wandu wao. Wandu wao mimi ngamina. Shedugu silu kani ngamina mfu. Ha wando na mfu. Sha. Mfu iso siri zirubilo wao. Wando ni wando ni mgu. Usamenga wana vu. Kabo bahi. Vu iso si nizo wando warumi yao. Wando warumi yao sharia. Eka wadhulumiwa. Nganzo hindi harumwe sharia. Sevre nga mina vu. Mananga mina wandu. Mi mwana wa wandu. Kami mwana msimbili. Mi mwana mwisandra. Mi mwana mbambao. Mi mwana mwikoni na puharuma mjiwa kishunja wa mwando wa mwensi inu. Mi mwana mwikwa hensi inu nebambao. Mi mwana mwisandaya na puharuma mjiwa basa. Wodo mjiwa kishunja wa hadani wa hensandaya. Wodo mjiwa kishunja wa hadani harme hensandaya. Wodo madani halalema shunja wa hensandaya. Ya wansi mhara wankodo. Mi nsi mhara wankodo. Sha mvu izo sinezifanya onti. Karinga mina vu haa. Hurendo anayi. Shitaki. Enda harme mahakama. Ebu nazola ikon. Ebu nazola bato. Shizo sinezilu minwa hoho. Timfu. Sharia. Hurendo anayi shitaki. Sirendo anayi tishitaki. Tishitaki. Ngamanzo mahakama. Basi. Nsutsa hama hadisi vala wa usiro wa juhane mana hao
Jeri moneni bo wabata, baba anu siwandu wazima, vanu wamuhoro, vala weimru mshe, vanu wakarazi, ba weimru zwamana bonono, uziye mashtaka, narende harum. Apodu wakati ya honga manzo mtenkuru. Et comme j'ai dit, on va discuter à l'amiable, rélanger en ferie nous à l'amiable. Il n'y a pas de l'amiable. N'a rien de ho charia, ni en oulona, à qui en dire, on va armer charia. Nous sommes ici, à la Haïti, et nous sommes ici, à la Haïti. Et je ne sais pas si je suis un homme qui a été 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 l'ancien avocat du barreau de Moroni. Je vous rassure qu'il a, il a mis Maman Fanou dans une piège. La hema halani mama fanu ya liyo mama fanu gejo ngala gejo metre c'est de la rifun gejo hein ngama ni edi namna wali yoma hori ngau jau nama gali hein ngau jau imagine hunde yenko ngala imagine hunde yenko mi wakomori nam tuli di kemakin sima biani di mama fanu ke ban job ke job se de la rifu ke job ne sim kuna mshize se de la rifu ne sim kuna mshize ashidi ya rohe maore ya reje yu yangu ha ne sim kuna mshize ne sim kuna mshize metra se de la rifu harmale swala maore ne sim kuna mvukishe ya reje yu yangu ha ne sim kuna vukishe fami ya mama fanu. Nyesi mkia wafukishe, wangule maisha ura, harumale siwa la maore. Sha, Gabo hiche na hiche, gabo hudu. Gamo mbweze duwa. Hawi. Hako wana ya wabalia huruhainao, wala wana jawana. Hakarizaya, hata tisanga mimbae wa maliza. Tisanga mina wana na wajuhu. Yabo, tijombe ya mdazafanu wabahani ya liyo. Wabahani ya liyo na wabahani ya heda. Nyezi mgu ya mbeba hati. Na ushindisha. Imajika wabahanu. Sedelarifu wape ubo. We wape ubo sedelarifu. Tinda buanga mizafanu, shahudungu tena, buanga mize mzazafanu ne aramiae. Badi we wape u. Ha? Upe nuhaswafi. We wape ubo sedelarifu. Buanga mizafanu, humpuende haralwa hiswa. Morabila lami.